Asan sana mwancho mwiri o kisa from TV nere nke mwogu singo lero reiga nigo tole mati gato kwanda. Lero nga mwete ntu wate ngana it is a girl talk. Akil kore ndebo no kine maiga njene ntereba. Lero jitu wate maswari mange nko woi. Dete ndu tere lero mbata ya beautiful queen isi. Aye kia baba. Teba asa mwiriete. Asa mwiriete ngo kuru. Omwane nyanya. Hey! Omwana bukato. Amana bukato. Hell no. Ege mad. Can you? Gani ngu modetu biya baba. Eh? Oh no, ege ligo. But that is betrayal. No. Yeah. Wait. Tito nangora. Ai watebre? Ngu modetu. Ai watebre? No. Ege baba ma ege ligo ya wakire murro. Woni ngandi pote ngandi to kona nega iga. Why are you saying no? Why are you saying no? You know, my best friend, oroche my best friend tu akwandre tumekaa chini tumeongea kuhusu relationship yake on tebre iga na bomocho korakale gonkolera iga na bakolete iga so a best friend yane knows everything about this guy, you know. Wana kyo kuimuka o ndo chake accommodate unajua ups and downs na you don't know kama tutai labda needs a space tumepeana tutarudiana in future, you know. So ukiingia in the mix so ni kama ume spoil and I'll feel betrayed. Nilikwambia nilikupea story ya my ex yote. Yes. So na wewe unaenda unajingisha hapo ndani. Hapana. I think you yeah, yeah. Na ntebe ti yetu isaransi na inse tuagambi ro ex ya lakini ochira on confront ro ndai na ki bioni yangiga na iga. Umwana uri agancandriga ayena gotitiga ngo turatema nkingwangera kangiririba I think she has a very good point there. Yeah, but unajua yani like mimi for me I'll feel like no I want to cut tena whatever niko nda feel betrayed nda feel like ni kama walianza kumezeana mate uko kita uko kitango. Let me tell you omuntu china ki gakitiga tigana itinya mariga gotinya mariga is one does way does it have to be my best friend jamani ochire na ki ochiron tebiri kaki dio ntaganza tsfide getanda tuatemire na mogokiri kitogusukanere nkiakurorera bo igagu aro nti naona kana ke okiagro mete mapungufu ya mtu yako kidogo lakini azigetanda aro agu asamanga njogoto twazibeka kando lakini I think umwana litoke umwana nyanya nyanya noyo ano umwana litoke I think taking your ex best friend sometimes you mbaya ege to kinga kiri nyumba kiri mawaza kyaro omuntu kare nyumba yoku ungule ndirale but like 50% of that relationship omete bawo chaka riba ikaransire nyumba wako le bintu byabo mete o mongina na baka bere iga yani endagira etia lenge ngi you know then, that's the situation itakuwa why are you taking that way? You know I think kuko kwane go that means there was something like you awe mwenye na jobu satisfy apana yes unajua kwa relationship hakuna mtu perfect you know hakuna mtu aye, perfect ayinki ukimokili umosacho wando ile ya yeah, yo ngiche ile ka confronting what is the big deal of saying no relax ka confront I mean confront yes shida iku wapi nisingie box asha niambia mashida zake ni kamu accept for he is nkingo mwangira gake engo take step where you moire mo change yabo muntu yata iteko koba heri ndaka wo mena kwa huruma oni huruma umemwona no ni huruma umemwona sasa wewe okay since okay una ndate tomo ngi sali mwenzi since he is your ex she is my ex nita stay wivu gani mbona usikie wivu to your ex nita feel betrayed yani nita feel you too betrayed together. Come on yeah. We are no longer together but unajua wacha nikuambie hey. Relationship wacha nikuambie ikifika kwa hiyo wana squeeze wanasemanga ni packaging yeah. But ikifika hapo wakati hiyo story imeisha tu hivi unajua sasa hapo ndio motion inakuanga kaya yote okay, na remember just listen nimalize all right Yani staki yani you know zile story tuliongea na yeye kila kitu ataenda amwambi amwambie you know so mimi sioni ikiwa right. Na kama if that happens yani best imesha kabisa usiende another thing I want just to ask is what do you fear about this thing
like packaging, okay, after packaging new stories zingine. Unaziogopa kwa nini? Why you afraid Siziogopi, but nile still, yani mi point yangu tu, nja feel too betrayed, hakuna kitu ingine. Betrayed, mmeacha, okay. Mshachana na yeye. Na wote zimekuwa pana. Okay, inanikuliza. Yes, umefanya everything, you know, umefanya kila kitu. What if upate in labda maybe we're still talking, eh? Na tukiweza rudia na utasikia aje? No, then the problem is the man, because the man came to the lady and go with them. Mbona uli kubali nao? Hapana. Nimekubali juu ameniambia ame express how he feels towards me. Kama hapana. Na hiyo kuna kitu west. Wewe west gani? Wewe ni feelings zake ni za? Hapana. Wewe ni feelings zake kwako ni juu anataka kunisahau or something. Yeah, please. Tebange kama iko aje. Wako ndo kema mba hindi kimwa nidese kabisa tena kumuliza nkumulika Ayonyo otena kiti kena usi stress mwena Oyonte ku stress Ayato kono usi stress ni mwento muna njenga hindi kine njenga usi stress Ime chano kiano Nchindiki oyo stress Siyezi ni siyezi enda kutafuta mwenye alikuwa ex wake You know? Ah, come on. Siwezi, Makuna, wacha nikuwe blind, but the truth ni, siyo poa. Just open your poa. Eyes. If this nigga really loved you, angen confront, juwa nijuanga mini beshtako. Don't blame me. Man nigga, masikia man nigga, asipale nje mewuna, wafanya wanawaka wanakona, sita. Sita. Imechanera, yuka. Ega, umonto huwa nchile. Kiyogo pingera. Mapenzi my foot. Oh, then mapenzi your foot then kumuligeli. Mapenzi my foot. Hapana, like mbona lazima ikuwe yeye. You know, mbona what's the big deal ya kusema? So which means you can sacrifice your friendship juu ya mwanaume. Exactly. Amenipenda. Okay. I can sacrifice that friendship. Kogi cha yuko buya. Never give me a kid. Come on. Oh, my God. I can sacrifice. I am your mama. I am your mama. I can no go zone. Oh yeah, mama. I am your mama. Ebinto nigo bire moto beke tweka comment soto na ki ine aje na ki orengereti engane yiga ala furi swale ndize ko neliga ejo moyo by the way ko neliga aje nuanche ex yago edeti your best friend nko muanchera ntori yamo igo ogen tongere ki yaro che se best friend yana kana ki in the real sense out of it relax right now not girls in this planet Ndio achana kwa hii planet. Hapana, erere ya Neptune ya rura kini tari at. Okay, I was asking this question. Can you accept your boyfriend akati ye your best friend? I can, juu amempenda, in the real sense kuna kitu aliona kwa kenye mimi sikuwa nayo. Akikomba tu watu. Na akaenda muombe tu watu, will you accept? It's okay. Ah, Opo mwa, naanda ndaya ya Orion. Tika enda mwe. I care for the happiness of that nigga. Nataka tu afurahie. So ni mapenzi. Mapenzi. Like for real. For real. Bon yiga. Ex ya wataji ex boyfriend yao. Mutikane bon yao kesa na ki. Aye nyanya na gutigire. Mambi ayo muki gonyore na real. Na bari na dioniga. Inkingo igwera bobe. Ka kyu ka wanchire baba genda muonde ndere ah oyo tali nomo muonde ndere kila wote ko every lady out there atani support huyu ayuko nomo tali nomo oyo tali planet ati yale oyo ne pitini no kuna wengine ambao wana pana machelo no wote nikwambie you care wote nikwambie zake na zikia na nje ndoke nika kego Ndoki nigga. I care for that nigga. Nigga, so you care for me nigga. Yeah, I care for you nigga. Oh no. Wato wacho mateke tawata na ime yenke mo kusima na okonyo le interview and su ebintebya bya kabisa. Lakini ziende. Nko boliga. Aya to agenda. Nko boliga. Ah, for real. Wewe sahi you nigga amekwambia sikutaki. Kama alikuwa amekuweka hiyo kitu inaitwa ebete. Ukuwekelea ebete ikawa tena ki. Ebete na nyiro siri I don't want you anymore.
But after few days upata like enyewe ame move on na best na best friend yako. Why will you feel bad? Okay, tell me the reasons why you feel bad. Talk running again together. It hurts. Okay, why? Give me reasons why you will feel bad. Nita feel too betrayed. Okay, that's one. Betrayed how? Yani like okay, tell me like okay. Mimi mwenyewe nikimpata feel betrayed kwa sababu ni kama walikuwa ki groove before to break up. Like okay, you should now tell me like enyewe nikimpata kwa hivi ni kwa sababu ya hii na hii na hii. So me actually sina siwezi sema niko na reason, but I have so many questions in my head. Why does it has to be her? Why can't you let the nigger go or the guy? I can go? Let him go, but unajua kwa hiyo unajua hii ni kama lazima mtu accept pole. Uwezi accept tu mara moja ati poa. Ni pole pole, ni it's a healing process. But so ni ile utakuwa na maswali, why does it has to be her? What happened? Mbona alimchagua yeye over me, my best friend? You know those questions. But why? Not over you. You guys, you broke up. We broke up, but unajua those hizo maswali zitakuwa, you know. Sisi wote ni human. Sisi ma robots. And you, why do you take your best friend's but friend? But with time kama itakuwa ni so be it. With time it's a healing process. Nita heal tu pole pole and I let go. But hata kama I let go, my friendship with her haitakuwa the same. Why? Haitakuwa the same. Okay, akipata demu mwingine pale nje ambaye mjuani. But later on, we're best friends. It's okay, mimi sina shida. Kama ni demu atujuani, kama ni msichana atujuani, it's okay, you know? Nita heal too. But my best friend, ni kama itakuwa tu ni reminder. So after that, hiyo urafiki sidhani kama itasurvive. Guys, help me to give these people ekene pi bankonye kubaige ntukuro kubunga obo konye. Oyogo kani, diono kani, omwana ripero kani. Umane nyanyina tena ki ere anapita kupita na yeye kama kawaida. Wone ngo ngoboliga. Ombe kile comment sawu. Till next time. Ntokuwa na mana aya na mangi.